Hello guys, karibu katika channel yetu ya Smart Gain TC. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel hii, kumbuka tunajifunza pesa mtandaoni pamoja na teknolojia. Siku ya leo guys, tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza pesa kupitia platform ya debeter. Mambo tutakayozungumzia katika platform hii ni debeter nini, lengo la debeter, jinsi unavyoweza kutengeneza pesa kupitia debeter na jinsi ya kujiunga na debeter. Kabla sijaendelea guys, ningeomba bonyeza alama nyekundu hapo chini ili usipitwe na video zetu. Hatua ya kwanza guys, tutabonyeza link nimekuwekea kwenye description. Baada ya kubonyeza link hiyo guys, itakuleta uwanja kama huu ambao unatakiwa kuregister. Utakuleta uwanja kama huu. Hapo utajaza namba yako ya simu. Hapo utaweka password na hapo utaconfirm password. After that uta accept, then utabonyeza register. Baada ya kuregister guys, utatakiwa ku download application ya debeter. Baada ya kudownload application yako na kuinstall katika simu yako, hatua inayofuata guys, utatakiwa kulogin kulingana na taarifa ulizojaza code ambao ni namba ya simu pamoja na password. Kwa moja utaweka namba ya simu pamoja na password yako, then utalogin. Hapa utasubiri kwa sekunde 15 zikiwa zinahesabu huko pembeni. Utasubiri guys, then utabonyeza hii alama ya blue. Kama unavyoona guys, hapa katika dashboard yetu ya debeter kuna level zipo 4, ambapo kuna level 1, level 2, level 3, level 4, ambapo ameweka vigezo vyake na daily profit. It means ukiweka kiasi amount walichokuelekeza hapo katika hiyo level, utapata daily profit ya hiyo level. Kwa mfano, let assume umewekeza kiasi cha shilingi 50,000, then katika level 50,000 ni level 1, commission per day tuchukulie per day kwa siku moja. Ukikalculate hapo guys, unakuta ni 2,515. Kwa it means kwa mwezi ambao ni siku 30, utapata profit ya 164,203. Kwa guys, unaweza kukuta application hii inabadilisha maisha yako kulingana na kazi yako. Pia guys, application hii ina offer earnings kulingana na mtu unavyoalika watu. Unavyomwalika mtu utapata baadhi ya commission baada ya mtu huyo kujoin. Sasa moja kwa moja tuangalie jinsi ya kudeposit katika application hii. Kama unavyoona hapo juu kuna sehemu ya recharge, withdraw, introduction na invitation. Kwa sisi tutabonyeza sehemu ya recharge. Baada ya kubonyeza hapo utaselect amount, let's say 50,000. Baada ya kuselect amounts, then utabonyeza next. Then choose mobile phone, kwa maana unataka kuinvest kwa kutumia simu yako ya mkononi. Utaselect network, then watakuja taarifa ambazo watakuletea payments ambao unatakiwa ulipe. Kwa utakopi hizo payments, then utalipa kwa hiyo namba uliowekewa na jina, utaletewa hivyo information. Baada hapo guys, utasubiri ndani ya masaa 5, yana round hivyo masaa 5, then utakuja katika dashboard yako, utakuta tayari kiasi ulicho invest
ipo katika dashboard yako. Baada hapo guys, lengo na madhumuni ya idea debeter ni kucomplete orders. It means unapo position orders na wao ndo wananufaika na application au system hii. Orders unazicomplete ndani ya dakika 2 au 3. Ni kwa siku anatoa order 20 ambazo ukicomplete zote ndio unapata hiyo daily profit ya 500. Ni rahisi sana guys, ni kitendo cha kuclick. Baada ya kudeposit utakuja sehemu ya order kama hivyo. Kwa vile mimi sija deposit ni akaunti nyingine, sehemu ya order haiji. Lakini katika video inayokuja nitakuelekeza jinsi ya kuposition order, lakini rahisi waweza kufanya mwenyewe. Ni rahisi, ukishabonyeza orders watakupa maelekezo, unabonyeza tu then una complete order zako. Ni ndani ya dakika 2 unamaliza, unaendelea na shughuli zako. Asante sana. Kama kuna swali waweza uliza katika comment. Pia usisite kujoin group lao la Telegram la idea debeter ili upate updates na nini kinaendelea. Asante sana na karibu tena katika channel yetu ya Smart Gen.